Sisi kama Tanzania tumekuja kutoa uzoefu, lakini pia kuangalia wenzetu wamefanyaje. Nimewasilisha taarifa kuhusu SDG namba 13, mabadiliko ya tabia nchi, na nimeshia na wenzetu sisi tunafanya nini, na pia nimetoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa itakayofanya nini katika mabadiliko ya tabia nchi. Ni kweli dunia imebadilika, dunia inachemka, mabadiliko ya nchi ni makubwa. Tumeshuhudia kwa mara ya kwanza dunia mwaka jana imeripoti ongezeko la joto duniani kwa 1.4. Ni kitu ambacho hakija kutokea. Lakini kwa Tanzania tumeshuhudia kwa mara ya kwanza mwaka jana tumeripoti na sisi kimbunga. Tumekuwa tukiona kimbunga tu katika maeneo mengine, lakini mwaka huu tumeripoti kimbunga Idaya. Kwa hiyo haya yote mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika mawasilisho yangu niliyofanya, nimesema Tanzania tunachukua hatua nne. Hatua ya kwanza, swala la mabadiliko ya tabia nchi ni swala la wote. Kwa hiyo katika sera zetu mbalimbali tumejumuisha mabadiliko ya tabia nchi kama sehemu ya kimkakati. Kwa mfano, wenzetu wa kilimo wanatekeleza majukumu yao, lakini ndani wanajikita zaidi kwa mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana wanakuja na masuala ya kilimo cha umwagiliaji. Katika wenzetu wa usafirishaji wanapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana naona sasa hivi sekta ya uchukuzi tumeingia katika SGR. SGR ni moja kati ya hatua ambazo tunazichukua kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa. Lakini katika sekta zingine pia zinafanya, sekta ya mifugo, ya utalii na maliasili, wameanza sasa kuongelea habari ya carbon credit, kwamba sasa waongeze kupanda miti ili tuuze carbon na mwisho wa siku tupambane na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo swala tabia nchi ni swala kubwa ambalo kwa kweli inahitaji jumuiya ya kimataifa. Jambo la pili ambalo nimesisitiza lazima, nimesema kwamba mashirika makubwa ya kimataifa duniani lazima sasa yaungane kwa pamoja. Mashirika, mataasisi makubwa, mataasisi madogo, nchi zilizoendelea, nchi ambazo ziko nyuma, zikutane pamoja, sababu dunia ikiathirika kwa masuala ya climate change, mabadiliko ya tabia nchi hayana mipaka ya kisiasa. Mabadiliko ya tabia nchi, mipaka ya kisiasa hamna. Kwa hiyo ni jukumu ambalo sasa wakubwa na wadogo waongee lugha moja. Katika msisitizo ambao nimetoa, nimesema kwamba kama serikali yetu ya Tanzania tunasisitiza sasa nchi kubwa ambazo zimeendelea kwenye mkataba wa Paris ziliahidi kutoa pesa nyingi kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa ni muda mwafaka sasa, kwa hali inavyoendelea, wajikomiti kutoa zile pesa, kwa sababu uwezo kuongea mabadiliko ya tabia nchi bila kuwa na fedha, na bila kuwa na fedha maana yake ni kwamba hatuwezi kutekeleza majukumu ambayo tumekubaliana. Kwa kiujumla, haya ndio kwa ufupi nimeeleza, na kwa kweli hamasa ni kubwa na mpaka sasa hivi wachangiaji ni wengi. Kwa hiyo changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi lazima tuyatekeleze kwa pamoja. Na kwa kuwa hilo ndio eneo lako, lengo namba 13 kuhusu mazingira, ni teknolojia gani ambazo mnazitumia kuhakikisha kwamba lengo hilo linafanikiwa, hasa kwa kuzingatia kwamba sasa hivi teknolojia inapigiwa upatu kutumika katika kila sekta ili kuweza kusongesha maendeleo? Teknolojia maana yake ni sayansi. Sayansi maana yake lazima utafsiri hali halisi katika maisha ya watu. Ndio maana teknolojia, ndio maana sayansi. Katika mazingira sasa, tuna promote sana teknolojia ya biashara ya kaboni. Huko nyuma tulikuwa tukipanda miti, lakini then what? Sasa katika hilo, kutumia sayansi ya carbon credit, tunaanza kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba Tanzania wanapanda miti kwa maana ya kupuuza ya ukaa na mwisho wa siku kukumbati carbon emissions. Cha pili, Uchafuzi uchafuzi wa wa mazingira. mazingira na hewa. Cha pili ni kwamba Mheshimiwa Rais amezindua mkakati mkubwa wa clean cooking. Sasa katika clean cooking, hapo ndio Afrika imekwama na nchi zinazoendelea zimekwama, kwa sababu tumekuwa tukitumia miti, kuni, mkaa kama chanzo cha kupikia, na matokeo yake ni kwamba tumekuwa tukiua miti mingi, deforestations, na mwisho wa siku tunazalisha hewa nyingi ya ukaa. Sasa katika hili, Mheshimiwa Rais amezindua kampeni ya clean cooking, ambapo tuna promote matumizi ya gesi, tunapromote matumizi ya umeme. Tanzania kila kijiji sasa kinapata umeme, tuna zaidi ya asilimia 90 vijiji vinapata umeme.
Sasa wananchi sasa tunaanza elimu ya kuwafundisha kwamba ule umeme si kwa ajili ya kuwasha taa peke yake, bali kwa ajili ya kupikia ili kupunguza matumizi ya mkaa. Lakini cha mwisho kati ya vitu tunavyotumia kama sayansi ni kurudisha ardhi iliyochakaa, restoration of the land. Na hii tumeanza kama pilot kule mkoa wa Katavi katika wilaya Mpingwe kule, wilaya Tanganyika maeneo ya Mpingwe, na tupale Mbeya tumesha kuanza, Iringa tumesha kuanza. Kwa haya yote mambo tunafanya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata wanarudisha ile ardhi iliyopotea, bioanuwai iliyopotea. Kwa mwisho wa siku matumizi ya sayansi yanatumika sana kuhakikisha kwamba maeneo ambayo ni kama jangwa, then tutumie sayansi kupata maji, tutumie sayansi kulima na tutumie sayansi kufuga ili ardhi iliyopotea isiendelee kuharibika. Asante sana. Asante sana.